Tano mkubwa ambao ulikuwa unaendelea baina ya majiant mawili wa soka hapa Tanzania, kwa maana ya Dar es Salaam Young Africans na Simba Sport Club umeamuliwa leo. Unaweza ukasema moshi mweupe waonekana Ikulu Dodoma. Hii ni mara baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kukutana na kufanya mazungumzo na viongozi wa klabu kongwe za soka nchini, kwa maana ya Simba Sport Club na Yanga Sport Club, katika hafla hiyo iliyofanyika Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma. Ujumbe wa klabu ya Simba umeongozwa na mwenyekiti wa sasa Mtaza Mangungu, akifuatana na mwenyekiti wa zamani Hassan Dalali, mjumbe wa bodi na mbunge Rashid Abdalla Shangazi na Hassani Nasolo. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, ujumbe umeongozwa na mwekezaji Gharibu Saidi Mohamed GSM, makamu wa Rais Arafat Haji na afisa mtendaji mkuu CO wa klabu hiyo Andrew Ntine. Katika picha ya pamoja iliyopigwa mara baada ya mazungumzo hayo, Rais ameonyesha nia thabiti ya kuona michezo ikichochea mshikamano wa kitaifa. So yale ambayo yalikuwa yanasubiriwa sasa yametimia, na ni rasmi bodi ya ligi kuu Tanzania bara kwa maana ya TPLB imeusogeza mbele mchezo huo wa Kariakoo Derby ambao ni namba 184 kati ya Yanga Sport Club na Simba Sport Club, uliopangwa kuchezwa Juni 15, 2025 uwanja wa Benjamin Mkapa. Taarifa rasmi iliyotolewa Juni 13, 2025 ni TPLB imeusogeza mbele mchezo huo wa watani wa jadi mpaka Juni 25, 2025. Taarifa hiyo imeeleza namna hii. Bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB imeusogeza mchezo wa NBC namba 184 kati ya Yanga Sport Club uliotarajiwa kuchezwa Juni 15, 2025 mpaka Juni 25, 2025. Bodi inawatakia maandalizi mema. Hapa kuna barua hiyo ya bodi ya ligi, naweza nikakusomea kidogo kwa ushahidi. Kwanza ilianza kwa kusema, taarifa kwa vyombo vya habari. Bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB imeusogeza mbele mchezo namba 184 wa ligi kuu ya NBC kati ya klabu ya Yanga na klabu ya Simba, ambao ulipangwa kufanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Juni 15, 2025 kuanzia saa 11 kamili jioni. Kwa sasa mchezo huo utafanyika Juni 25, kwa maana siku 10 mbele kutoka tarehe ya mwanzo mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia saa 11 jioni. Bodi inazitakia maandalizi mema klabu ya Yanga na Simba kuelekea mchezo huo. Imetolewa na idara ya habari mawasiliano bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB, ambapo imetolewa leo Juni 13, 2025. Sasa wengi wanajaribu kuyaweka haya kwamba huenda case au kile ambacho Yanga walikuwa wamekisimamia kilikuwa ni kigumu kiasi ambacho TPLB wameamua kwenda kumshtakia mama kesi. Mama hiyo kesi ameiamua. So Yanga wanaenda vifua mbele kwamba wameweza kuishawishi bodi na wameweza kuiconvince na kuwalazimisha waweze kuahirisha huo mchezo, hiyo tarehe ambayo wao waliopangia na Yanga kuweka ngumu. Na hapa sasa Yanga wameweza kufanikiwa na wameshinda kile ambacho walikuwa wanakipigania. So hapa haki ni sawa. Simba aligoma tarehe 8 mwezi wa 3 na Yanga naye amegoma tarehe 15 mwezi wa 6. Sasa imewekwa neutral date ambayo tunaweza tukasema
ni tarehe ambayo ipo kati ya wote, ambayo ni tarehe 25. Tutashuhudia hilo mbungi. Na Yanga wamekunjua na kwenye akaunti yao wameposti kabisa hichi ambacho nakueleza hapa. Posti yao ambayo inasomeka kwamba posti hiyo ukisoma hapa inaeleza kwamba hii haina kipengele. Hii imepostiwa na msemaji na afisa habari wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe. Ameendelea kwa kusema maandalizi yaanze mapema wana Yanga wenzangu. Hizi mechi 3 ni mapambano makali ya kibingwa, inshallah tutavuka. So hiyo ilikuwa ni kauli ya msemaji ambaye alikuwa mbele kweli kuendelea kulipigania hili swala. Sasa anaonekana amekuwa shujaa katika hili. Sasa nilitaka nione maoni ya wapenda soka na mashabiki wa mpira hapa Tanzania, wao watalizungumziaje hili sakata na uishaji wake. Kuna huyu yeye akasema yawekeni sawa mambo tuitazame dabi. Lakini mwingine akasema ni lazima reform zifanyike ndo tucheze dabi. Nguvu ya wananchi ni madhubuti kuliko kilio cha makoro. Tulikuwa tukiwaambia Yanga hatuchezi, mlikuwa hamuelewi. Mwingine akasema Simba haina viongozi shupavu, wataburuzwa sana. Lakini huyu mwingine pia akasema mbona TFF hawajashirikishwa, au ni mambo mengine siyo yale ya dabi? Lakini mwingine akasema nchi hii imeharibika, yani hatuna mifumo hadi kila jambo litolewe maamuzi Ikulu. Mwingine akasema mnajadili mpira badala ya kujadili ni jinsi gani mpunguze utekaji na ajali za kila siku. Lakini wa mwisho yeye akasema tuambiwe sababu. Sasa hayo yalikuwa ni maoni ya wapenda soka ambao walinaamini walikuwa na hamu sana ya kuona mchezo ukipigwa, na hili limeisha na limeamuliwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe. So naamini kile ambacho kinaenda kutekelezwa ni kwa sababu ya ukubwa wa rais, lakini pia na sehemu yake ni nyeti kubwa sana. Naamini Yanga walikuwa na sababu zao za kuendelea kuvimba na kuendelea kushinikiza huu uongozi wa TFF, lakini pia na bodi ya ligi. Lakini kutokana na kwamba hii issue imetoka kwa rais mwenye hii nchi na amewaita ambao ni wawekezaji, lakini pia na viongozi wa klabu wakubwa, so naamini wameisolve na imeisha vizuri tu. So tusubirie tarehe 25 tuone hilo mbungi. Zile kebehi, maneno ya ngebe ambayo yalikuwa yanaongelewa mitandaoni kwamba huyu anakimbia Yanga wanakimbia kumkaba mpanzu. Sasa tutaona. Na huku wengine wanasema Simba walikimbia kipigo cha mara ya 5 mfululizo. Sasa tarehe 25 ndiyo itaamua, na ni mechi ambayo kwa asilimia kubwa ndo ambayo inaenda kutoa dila au mwanga wa nani atakuwa bingwa wa ligi hii. So hakuna pointi za mezani. Hakuna pointi za mezani. You better know that kwamba pointi zitaenda kupambaniwa kwenye maguu, kwenye uwanja wenyewe. Hakuna pointi ambazo utapewa mkononi kwamba bwana pointi zako 3 hizi. No, hii mechi inaenda kuamuliwa katikati au dakika 90 zitaenda kuamua ni nani ambaye atakuwa mshindi kwa mara nyingine tena. Sasa ukiangalia kikosi cha Simba wako imara, waliokuwa majeraha wamepona kwa taarifa ambayo tumepewa, lakini upande wa Dar es Salaam Young Africans ni Yao Kwasi tu ndo ambaye taarifa ya daktari ilisema kwamba yeye bado ni majeraha, ni majeruhi. So wengine wote akina Karidi Aucho wako superb. So tusubiri tuone imbongi itachimbika vipi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hiyo tarehe 25 mwezi huu wa 6 mwaka 2025.